Yo, ladies and gentlemen, karibuni sana katika kijiwe cha stories za Bongo. Na time hii hapa nimekuandalia listi ya warembo 10 wanaofanana kwa kila kitu. Yani hawa ni copyright, tunaweza tukaita ni mapacha wa mwaka 2022, japokuwa hawana undugu wowote ule. Noma sana. Okay, so kabla hatujaenda kuifungua listi hii, naomba ni kushukuru sana wewe ambaye tayari umekusha kusubscribe channel hii, and right now I'm so happy kwa kufikisha familia ya watu 10,000 katika kijiwe hiki cha stories za Bongos. Shukrani za dhati zikuendee wewe ambaye tayari umekwisha subscribe, na wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu subscribe right now ili familia izidi kuwa kubwa na mambo mazuri yanakuja day after day. Unajua hakuna mimi bila wewe. Yo, so tuanze tu katika list yetu, na tuanze na namba 1. Katika nafasi ya kwanza tuko na Zari the Boss Lady, lakini pia tupo na Christina Baby. Hawa bwana wao wanafanana kwa kila kitu. Hii imekuwa ni surprise, na kama maybe ilikuwa hujawahi kuistukia hii, basi mimi ndo nakusanua kwamba bwana Zari na Christina ni kama vile mapacha ambao wamezaliwa matumbo tofauti. And sometimes Christina huwa anapenda kusuka style za nywele ambazo anazisuka Zari, so wanakuwa wanafanana kinoma noma, na unaweza ukachanganya pia ukahisi kwamba umemwona Zari kumbe umemwona Christina. So noma sana. Hiyo ni namba 1, na wamestahili kabisa kutufungulia hii listi. Namba 2 ni Faima na Dolly Rest. Faima bana, huyu shemeji yetu kwa Viva ni boy, ana pacha wake. Na hii kama ulikuwa hujawahi kuona, basi lazima ikushangaze kidogo hii picha ya Dolly Rest, kwa sababu hawa bwana nao wamefanana kinoma noma. Sometimes Dolly Rest anatumika katika project ambazo alitakiwa kutumika Faima, kwa sababu tu wanafanana. Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao washawahi kumtumia Dolly Rest katika video yake ambayo video vixen alitakiwa kuwa Faima. Hapa naizungumzia video ya Tekero. Katika video ya Tekero bana, mrembo unayemuona mule, yule ndo Dolly Rest, ambapo alitakiwa kutumika Faima katika ile video, lakini baada ya Rayvanny kuona design kama vile atakuwa anamsumbua baby mama, so akaamua kuchukua backup hii hapa ya Dolly Rest, and then kazi ikaenda poa kabisa kama ambavyo ilikuwa imepangwa. So Faima na Dolly Rest hao hapo katika nafasi ya pili, na wamedeserve kabisa kuwa hapo. Ukiwatazama sura zao namna zilivyo, urefu wao yani kimo wako the same almost kabisa kabisa. Na namba 3 ni Paula na Baby Mia. Bana, huyu Paula na Baby Mia ni kama vile wamechangia baba hawa. Ni noma kweli kweli. So ukitazama lips za Paula na Baby Mia utagundua kwamba bana, hawa watu ni noma. Kwa namna ambavyo wamefanana ni kama vile ndugu kabisa, lakini pia ukitazama macho wamefanana kinoma noma, pamoja na kila kitu ambacho kimebakia bana, wamefanana mpaka kimo, namna miili yao ambavyo ilivyo, ni copyright noma sana. So Paula na Baby Mia katika nafasi 3, na nafasi 4 imekwenda kwake Zuchu na The Cute. Hawa ni warembo ambao wamefanana sura zao kinoma noma, na kama unatazama vizuri picha zao hizi hapa, basi of course tutakubaliana kabisa kwamba Zuchu na The Cute bana, hawa ni copyright design kama vile ni ndugu hawa, lakini nope, hawana ndugu wote ule, ila tu ni hivyo bana, huu ni uumbaji wa Mungu noma. Namba 4 ni Joketi na Nandy. Joketi na Nandy bwana, hapa pia nadhani hapa atakuwa na utata sana. And of course kama ulikuwa hujawahi kuwazingatia, basi hebu chukua picha zao kama ambavyo mimi nimekuwekea hivi hapa, then tazama kwa ukaribu sana, alafu utagundua kwamba hawa wawili ni kweli wamefanana sana, mpaka kile kidoti Nandy anacho, Joketi pia anacho. Sijui kama tunaelewana hapo. Urefu wao pia wamefanana, so Joketi na Nandy nao pia wame deserve kuwepo katika listi na kukamata nafasi 5. Na namba 6 imekwenda kwa JK Shupa na Shishi Baby. Shilole naye pia sometimes anatajwa kuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao dili zake huwa anapewa JK Shupa, yani kwa sababu tu ya wao kufanana, na katika deal nyingi sana za video vixen amekuwa akizipiga JK Shupa. Katika place ambayo alitakiwa kuwa Shilole, sometimes anaikuwa JK Shupa kutokana na Shilole sometimes kuwa na
mambo mengi ama sababu tofauti tofauti. Hata katika ile ngoma ya Numzi Wanda ya Jikeshupa, video vixen alitakiwa kuwa Shilole, lakini kwa sababu Nuu na Shilole walizinguana, so Shilole ikabidi amtafute Jikeshupa na kumweka pale. Then Shilole alicomplain kinoma noma kwa Nuu kumtumia mwanamke ambaye anafanana na yeye katika video ambayo inaonesha inamzungumzia yeye. Ni ile ilikuwa ni kama diss track hivi kwa Shilole. Okay, namba 7 ni Abichams na Malkia Karen. Abichams huu ni msanii wa kutoka kodi ya 254 huko 254 Kenya, lakini Malkia Karen yeye anatoka kodi hapa hapa 255 Bongo. Ni mtoto Gardner G Bash, mtangazaji pale Clouds Media, lakini hao wote ni wasanii wa muziki wa Bongo Flava. So Abichams tunamfahamu kutokana na time ya hivi karibuni ku trend sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuhusishwa kumuoa Anjela Balaa record label ya Konde Gang, na yeye kuhusishwa kwenda kujiunga na record label ile, lakini hayo ni maneno ya waja tu eh. So kimtazama vizuri Abichams na Malkia Karen utagundua kwamba bana hawa Warembo wanafanana kwa asilimia kubwa sana. That's why mimi nikakuletea pia katika hii list. So na pia unaweza kuzingatia kuanzia sasa. Okay, tazama vizuri picha zao. But of course tunaweza tukakubaliana wote kwamba Abichams na Malkia Karen bwana nao pia wanafanana sana. Wana deserve kuwepo katika list ya Warembo wanafanana. Okay, namba 8 ni Wema na Tunda. Wema Sepetu na Tunda Kapachino. So hii pia unaweza ukastuka kidogo kama ni mara yako ya kwanza kuisikia, lakini anyway hebu chukua picha zao ambazo wamekaa ma pose fulani hivi yanayoendana, and then zitazame kwa karibu. Macho, pua na lips zao zinafanana kwa kiasi kikubwa sana, japo hawajafanana kivile, lakini ukitazama vizuri macho yao, pua na lips, utagundua kwamba yes, ni kweli bwana, Chimama na Tunda wanafanana kinoma noma, japo wawili hawa ni maadui na uadui yoka usababisha ozu. Wazo kaanza na Tunda kazana, and then right now yuko na Chimama huko anakula zao raza dunia, na kila siku ana trend katika mitandao ya kijamii na nini. So lakini tukija katika list ya Warembo wanaofanana, Wema na Tunda pia wamo noma. So wakubali wakatae watajua wao. Na namba 9 ni Gigimani na Zumaridi. Gigimani na Mfalme Zumaridi pia, of course maybe unaweza kuja hii kuzingatia kwa sababu ni watu wawili tofauti. Mfalme Zumaridi huyu ni mchungaji huko katika mambo ya kiimani, lakini Gigimani yeye ni msanii wa muziki wa Bongo Flava. Lakini hawa wawili bwana lipsi zao zimefanana kinoma, macho yao pia namna ambavyo walivyo wamefanana na sura kiujumla. So unaweza ukatazama hapa katika hizi picha mbili, tazama kwa ukaribu kabisa, then tutakubaliana kwamba yes, Gigimani na Zumaridi wamefanana kinoma na majapo. Gigimani mwenyewe akisikia hii anaweza akamkimbiza mtu hapa. Okay, tuifunge list yetu kwa kutazama namba 10 ambao huyu ni Vanessa Mdee na Sarafina. Vanessa Mdee na Sarafina bana hawa wamefanana kinoma noma, na fanano wao bwana umeenda mpaka kwenye sauti. Sauti ya Vanessa sometimes watu wanachanganya na ya Sarafina. Yaani sometimes unaweza kaimba Sarafina alafu mtu akahisi kwamba ni Vanessa, na akatoa comment design kama vile akataja na jina la Vanessa kabisa, lakini kumbe aliyeimba ni Sarafina. So okay, hiyo ndo list ya wasanii 10 Warembo kibongo bongo hapa ambao wanafanana kwa kila kitu. 2022 hii ni list mpya kabisa ambayo iko updated. So mimi nakuomba subscribe kwa bado hujafanya hivyo, sio apite na story yote ya burudani. Tuzidi kuikuza familia yetu right now we 10k. So tuzidi kukua zaidi, and then mambo mazuri tuzidi kuja day after day. Ciao.